wewe. Nyaze wa. Ni unabeba? Eh, unabeba. Eh? Kidurai, kidurai. Kidurai ngapi? So, so. Eh? Yeah. Kidurai so. So unaenda kidurai? Si kidurai. Eh. Yeah. So wenda, wenda, tutakutana mbele, sawa? Ah, wenda tutakutana mbele, eh? Kidurai. Eh, wenda tutakutana mbele. Hizi ende kidurai, ndio shughuli zangu. Eh, wenda shughuli zako. Mimi naenda kidurai, mimi ni kidurai. Tutakutana kidurai. Ah, mimi ni kidurai, tutakutana kidurai.